mystery of the broom. Fumbo la ufagio. Let me start with with facts. Ngoja nianze na kweli. Fact. Na kweli. About. Kuhusiana na ufagio. Whether physically or spiritual. Iwe ni kimwili ama kiroho. Hallelujah. Hallelujah. Can you give me brooms there? Unaweza kanipa ufagio hapo? I need to be demonstrating. This is teaching. Nahitaji kuonesha kwa mfano, haya ni mafundisho. I need another one. Nahitaji mwingine. Can I have another one? Namba mwingine. No, bring the other one. Hapa naleta mwingine. Untie it, bring it. Ifungue, leta. I need to be demonstrating. Nahitaji kuonesha mfano. Are you with me, church? Uko na mimi kanisa? If you are with me, shout yes. Kama uko na mimi piga kelele ndio. If you are with me, shout yes. Kama uko na mimi piga kelele ndio. This service. Ibada hii. Is the first service. Ibada ya kwanza ya ufagio. I am conducting with you. Ambao unafanya na nyinyi. You need to understand. Na unahitaji kuelewa. Because it is your understanding. Kwa sababu ni uelewa wako. That makes you a standing. Ndio unakufanya uwe bora. In your undertaking. Katika namna ya kuchukuzwa kwako. Undertaking is your pursuit. Kuchukuzwa kwako ni kitu kile ambacho unakikimbilia. Undertaking is your want. Kuchukuzwa ni kile kitu unachokitaka. Are you with me? Uko na mimi? Thank you. Asante. Thank you. Asante. Leave this one here. Acha hii hapa. So, I'll be demonstrating. Kwa nitakuwa nikionyesha. Hallelujah. Hallelujah. I'll be demonstrating. Itakuwa nikionyesha. Hallelujah. Hallelujah. So the mystery of broom. Kwa fumbo la ufagio ama fagio la kiroho. Number one. Ya kwanza. This is a bunch of broom. Hili ni fagio. Hallelujah. Hallelujah. It is a bunch of broom because it is more than one stick of broom. Ni rundo la fagio kwa sababu ni zaidi ya fimbo moja. Right? Si ndio? Right? Sindio? This is a stick of broom. Hii ni fimbo ya fagio. This is a bunch of broom. Hii ni rundo la fagio. This is a two different thing. Hivi ni vitu viwili tofauti. And they represent different things. Na vinawakilisha vitu tofauti. In the spirit. Katika roho. Are you there? Uko hapo? Are you there? Uko hapo? Are you there? Uko hapo? A bunch of broom represent unity in the spiritual realm. Rundo la fagio linawakilisha umoja katika ulimwengu wa kiroho. Unity. Umoja. Unity. Umoja. Agreement. Makubaliano. Unity. Umoja. Agreement. Makubaliano. Togetherness. Kwa pamoja. Oneness. Umoja. Unity. Umoja. Agreement. Makubaliano. You can call it togetherness. Unaweza kuita upamoja. Written. Umeandika. Let me take you to Amos 3:3. Ngoja nikupeke Amos 3:3. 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 Can two walk together unless they agreed? Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Yes or no? Ndio hapana. Can two walk? Je, watu wawili waweza kutembea? Unless they agree. Isipokuwa wamepatana. For us to gather like this. Kwa sisi kukusanyika kama hivi. It means there is something that unites us together. Inamaanisha kuna kitu ambacho kimetuunganisha pamoja. And that unity is Jesus. Na huo umoja ni Yesu Kristo. We all accepted Jesus as our Lord. Sisi wote tumepokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu. We are Christians. Sisi ni Wakristo. We are Christ like. Sisi ni wapo kama tuko kama Kristo. That is what brings us together. Hicho ambacho kimetuleta pamoja. Is that a sign of unity? Yeye ni ishara ya umoja? Am I talking to? Nazungumza na watu. I need a response. Nahitaji majibu. Nahitaji majibu. I need a response. Nahitaji majibu. I need a response. Nahitaji majibu. I need a response. Nahitaji majibu. So, it represents unity. Kwa hiyo inawakilisha umoja. That is the first one. Hiyo ni ya kwanza. Taken? Umeshaandika? Have you written it? Umeshaandika? Ayaya. I need a response. Nahitaji majibu. Nahitaji majibu. See? Ona. Whenever you are conversing. Wakati watu unapokuwa mnawasiliana na mtu. Somebody call you on phone. Kama mtu amekupigia simu. Hello, hello. Hello, hello. If you don't say hello. Usiposema hello. The person will drop the call. Ile mtu atakata simu. Now I'm communicating with you. Sasa nawasiliana na wewe. When you respond. Unapojibu. The spirit will respond more. Roho pia itajibu zaidi. You need to respond. Unahitaji kujibu. For heaven to also respond. Ili mbingu pia nayo ijibu. Shout yes. Piga kelele ndio. Shout yes. Piga kelele ndio. I have to use the broom to demonstrate it for clear. Inabidi nitumie umoja ili kuonesha mfano kwa uelewa wa wazi. For clear understanding. Kwa uelewa wa wazi. For clear understanding. Kwa uelewa wa wazi. But I will try to be very very snappy. Lakini nitajaribu kwenda kwa haraka sana, kifupi. Hallelujah. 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 I've said number one right. Ya kwanza, si ndio? I've said number one right. Nimesema ya kwanza, si ndio? On the contrary. Kinyume na hapo. On the contrary. Kinyume na hapo.
If the enemy kama adui want to use this broom, anataka kutumia ufagio huu. On the contrary, kinyume na hapo. On the contrary, kinyume na hapo. If the enemy want to use this broom, kama adui anataka kutumia ufagio huu. Because broom, kwa sababu ufagio. Write it number 2. Andika pili. Number 2. Namba 2. Broom, ufagio. Broom, ufagio. Is a weapon in the hand of God. Ni silaha mkononi mwa Mungu. And the hand of the devil. Na mkono wa shetani. Be it. Iwe a stick. Iwe ni or fimbo, a punch. Ama ni rundo la fimbo. Broom. Fagio. Is the weapon. Ni silaha. In the hand katika of God. Ya Mungu, and in the hand na mkono of the devil. Wa shetani pia. Are you with me? Uko na mimi? Remember. Kumbuka. Where we read in the book of Isaiah 14, 23. Let's read it again. Tusome tena. Say, I will also make it a possession of the hedgehog and porcupine and of marshes and pools of water, and I will sweep it with the broom of what? Tena nitaifanya. Hold on. Subiri. Broom of what? Fagio wa nini? Says who? Amesema nani? The Lord. Bwana. So the Lord. Kwa hiyo Bwana. You can use a broom. Anaweza kutumia ufagio. To destroy the work of the enemy. Kuharibu kazi za adui. To destroy. Kuharibu. Anything you want to destroy. Chochote ambacho unataka kuharibu. He can use a broom. Anaweza kutumia ufagio. To sweep you into your blessing. Kukufagia uingie katika baraka yako. Where the enemy has swept you out. Pale ambapo adui amekufagia nje ya baraka yako. Are you with me? Uko na mimi? Now, if the broom, sasa kama ufagio, can be, unaweza, an instrument of destruction, kuwa chombo cha uharibifu, in the hand of the Lord, katika mkono wa Bwana. Remember, Satan kumbuka can fit what God does. Anaiga kile ambacho Mungu anafanya. And he came to kill, na amekuja kuua, to steal, kuiba, and to kuharibu. To the what? Kuharibu. If God will use it as a destroyer, kama Mungu atatumia kama uharibifu, so devil is also already a destroyer. Shetani pia yeye tayari ni mharibifu. Do you get something? Unapata kitu? Eh? So remember the number 2. Bro, kumbuka namba 2, ufagio. Is an instrument. Ni nyenzo ama chombo. In the hand of God. Katika mkono wa Mungu. And the devil. Na mkono wa shetani. Depending on what they want to do with it. Kulingana na nini ambacho nataka kufanya nacho. Are you with me? Uko na mimi? But the devil can use the broom to kill. Lakini shetani anaweza kutumia ufagio kuua, kuua, kuiba na kuharibu. Do you get understanding now? Umepata uelewa sasa? I'm showing you everything in the Bible. Na kuonesha kila kitu kwenye Biblia. Now remember the first thing I told you. Sasa kumbuka kitu cha kwanza nilichokuambia. The broom represents unity. Yakamba ufagio unawakilisha umoja. Togetherness. Kwa pamoja. Agreement. Makubaliano. That is a most straight train. Hiyo ni Amosi 3:3. Are there more than one stick of broom? Yeye ni zaidi ya fimbo moja hapa kwenye ile ufagio? They are together. Ziko pamoja. When they sweep, did they sweep differently? Wanapofagia wanapofagia tofauti? They sweep together. Wanafagia pamoja. That is unity. Huo ni umoja. That is agreement. Haya ni makubaliano. When they sweep toward. Wanapofagia wanapofagia wanafagia kwa umoja. They sweep toward. Wanafagia kwa umoja. They sweep toward. Wanafagia kwa nini? You don't see one of the broom leaving. Hauoni ufagio mmoja ukiachana na mwingine. Say we are not part. Anasema tuko sehemu yake. Are you with me? Uko na mimi? Are you with me, church? Uko na mimi kanisa? On the contrary. Kinyume na hapo. The devil uses the same broom. Anatumia ufagio huo huo. Look at this one. Angalia hii. This is a broom, right? Huu ni ufagio, si ndio? This is a bunch of broom. Huu ni hili ni rundo la ufagio. The devil can use a bunch of broom. Shetani anaweza kutumia rundo la ufagio. As an instrument. Kama chombo. To cause disunity. Kusababisha kukosa umoja. Disagreement. Kutokubaliana. Can they sweep together now? Yeye anaweza kufagia kwa pamoja sasa hivi? They work together now. Waweza kufanya kazi kwa pamoja? What do you see? Unaona nini? They are scattered. Wamesambaratika. He can use it as an instrument of disintegration. Anaweza tumia kama chombo cha mganyisha. To destroy relationships. Kuharibu mahusiano. Scatter family. Kusambaratisha familia. Misunderstanding. Kutokuelewana. Am I giving you revelation? Nakupa ufunuo. Am I giving you revelation? Nakupa ufunuo. Am I giving you revelation? Nakupa ufunuo. So, broom. Kwa hiyo ufagio is an instrument. Ni chombo. In the hand of God. Katika mkono wa Mungu. And the hand of the devil. Katika mikono ya shetani. Depending on what God want to do.
do with it. But remember, the devil cannot do more than to kill, to steal, and to destroy. And when we read in the book of Isaiah 40:23, the Bible said, the Lord said, he will use the broom to sweep. Are you with me? The broom of destruction. Can I pray for you? Any broom of destruction the enemy have used against you, against your family, to bring disunity, catch fire. I pray for unity. I pray for peace. Do you know where there is unity, there is peace? If there is no unity here, there is no peace. If there is no unity in the family, there is no peace. Are you with me? I prophesy unity and peace. I prophesy unity and peace. Shai, hey! Am I talking to somebody? Can I move on? Can I teach? Thank you. Asante. Number three. Broom. Ufagio. Represent a bunch of broom. Represent an organization, institution, a group, kikundi, a company. Kampuni. Are you with me? Ukona mimi? A bunch of broom. Rundo la ufagio. Represent inawakilisha an organization, taasisi, a group, kikundi, a church, kanisa. Are you with me? Ukona mimi? Church is more than two persons. Kanisa zaidi ya watu wawili. Hallelujah. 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 Just focus me. Kuwa na mlengo kwangu tu. Focus. Kuwa na mlengo kwangu tu. The devil can cause any distraction. Shetani kusababisha. Lift up your right hand. Inua mkono wako kulia. Say any satanic distraction. Sema uharibifu wote wa kishetani. We command it to catch fire. Tunaamuru kamate moto. Catch fire. Kamata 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 moto. Holy Ghost, fire, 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 in the name of Jesus. So a bunch of broom, kwa hiyo rundo la ufagio, represent an organization, inawakilisha shirika, represent church, inawakilisha kanisa, represent a group, inawakilisha kikundi, represent relationship, inawakilisha mahusiano, because relationship, kwa sababu mahusiano, is a bond between two or more, ni muunganiko kati zaidi ya watu wawili au ma zaidi, to achieve a certain goal, kuweza kufikia lengo fulani. Are you with me? Uko na mimi? Am I talking to you? Nazungumza na wewe. Is a bond, relationship, there is a bond, there is something that connects you together. Kuna kitu ambacho kinaunganisha pamoja. Are you with me? Uko na mimi? Relationship is a bond. Mahusiano ni mahusiano. That connect two or more together. Inaunganisha watu wawili ama zaidi. To achieve a certain goal. Kuweza kufikia lengo fulani. That is relationship. Hayo ni mahusiano. Are you with me? Uko na mimi? We have family relationship. Tuna mahusiano kwa familia, mahusiano kwa kanisa. Friends relationship. Mahusiano marafiki. There are different type of relationship. Kuna aina tofauti za mahusiano. We have spiritual relationship. Tuna mahusiano kiroho. Your relationship, the relationship between you and God. Mahusiano kati ya wewe na Mungu. Between you and your God. Kati yako wewe na Mungu. Your prayer life. Maisha yako ya maombi. Are you with me? Uko na mimi? Am I talking to you? Nazungumza na wewe. Eh. So, a bunch of broom represent relationship. Marunda la ufagio inawakilisha mahusiano. Represent a group. Ninawakilisha kikundi. Ninawakilisha familia. Represent husband and wife. Ninawakilisha mke na mume na watoto. Have you ever entered a family? Umeshakuingia kwenye familia? Where there is no peace. Ambapo hamna amani. Confusion everywhere. Michanganyo kila mahali. Among brothers, among father and kati mother, kati ya mama, children, baba, watoto, no peace, no understanding. Hamna amani, hamna maelewano. Because look at sababu, what the devil did. Tazama kile ambacho shetani amekifanya. Or have done to such family. Ama amefanya katika familia kama hizo. He will take a bunch of broom. Atachukua rundo la fagio. He will mention the name of the family. Atataja jina la familia. Sometimes, wakati mwingine, he will mention all their names. Atataja majina yao yote. Both wife, husband, mke mume, and children. Na watoto. He said, as we scatter this asa room under the sun, chini ya jua, there will be no peace in that family. Kutakuwa hamna amani kwenye ile familia. There will be confusion. Kutakuwa na michanganyo. They will scatter it. Watasambaratisha.
Am I telling you something? Nakwambia kitu. Later I'll analyze it. Baadaye nitatathmini. How the enemy uses the broom. Namna vile adui anatumia ufagio. I'm giving you the fact. Lakini sasa hivi nakupa kweli hizo. Spiritual broom. Kuhusiana na ufagio wa kiroho. Are you getting understanding? Unapata uelewa? Camera, can you show them that broom? Kabla tuoneshe ufagio. Is it scattered? Yeye imesambaratika? Eh? Eh? Any broom they use to scatter your marriage, to scatter your peace, to scatter your relationship, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Are you there? Are you there? Can I talk to you? Can I continue? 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 Shafa! Number four. Number four. A bunch of broom represents strength. Rundo la fagio linawakilisha nguvu. Strength. Nguvu. Strength. Nguvu. Strength. Nguvu. Or strong bond. Ama mahusiano ya karibu yenye nguvu. Or strong bond. Ama muunganiko wa nguvu. And power. Na nguvu. And what? Na nini? Bible says one shall put 1,000 to a flight. Two shall put 10,000 to a flight. It means the result of two persons is higher than the result of one person. Do you get that? The Bible said one shall put 1,000 to a flight. Two, 10,000 to a flight. It means when two walk together, they will achieve watafikia a big productivity. Mazalisho mengi zaidi. But when one walk alone, lakini mmoja akifanya kazi mwenyewe, the productivity will be low. Yeah, mazalisho yanakuwa ya chini. So one can achieve 1,000 productivity. Kwa mmoja anaweza kufikia uzalisho 1,000. Two, 10,000. Wawili uzalisho 10,000. Is that not strength? Yeah, hiyo sio uwezo ama nguvu. Is that not strength? Yeah, hiyo sio nguvu. Is that not strength? Yeah, hiyo sio nguvu. So he's talking about the power in unity. Wanazungumzia nguvu na uwezo katika umoja. The power in agreement. Nguvu ya makubaliano. Amos 3:3 said. Amos 3:3 imesema. Amos 3:3 said. Amos 3:3 imesema. Amos 3:3 said. Amos 3:3 imesema. Can two walk unless they agree? Yeye yule zikutembea pamoja isipokuwa kukutana. In the contrary. Kwa kinyume na hapo. Enemy don't like unity. Adui hapendi umoja. I will show you later. Nitakuonesha baadaye. How the enemy uses. Na adui anavyotumia. Are you with me? Of course I've shown you. Nimeshakuonesha. But I will show you how. Lakini nitakuonesha. Uses the broom. Namna adui anavyotumia ufagio. To cause disunity. Kusababisha kukosa umoja. So that if you're supposed to go far. Ili kama unatakiwa kwenda mbali. Or what you're supposed to achieve. Ama kila ambacho unatakiwa kufikia. In a day. Ndani ya siku moja. With disunity. Kwa kukosa umoja. You may end up achieving nothing. Unaweza kuishia kutokufikia chochote kile. Or what you're supposed to achieve with somebody. Aba kila ambacho unatakiwa kufikia na mtu. In a day. Kwa siku moja. You end up spending. Utaishia kutumia miaka 10. Because you feel you can do it. Kwa sababu unajihisi kama unaweza kufanya mwenyewe. No, all of us need one. Hapana, wote tunahitajiana. No man is an island. Hakuna mtu ambaye ni kisiwa. Are you with me? Uko na mimi. All of us need one another. Wote sisi tunahitajiana. We need one another. Tunahitajiana. Are you with me? Uko na mimi. You can't be a electrician and a doctor at the same time. Uwezi kuwa daktari na mtu ambaye ni mtu kwa wakati mmoja. You can't be a mechanical engineer. Uwezi kuwa engineer and a physician at the same time. Na kuwa daktari kwa wakati mmoja. All of us need one another. Wote sisi tunahitajiana. I can't be a pastor and an usher, a protocol at the same time. Hudumu kwa wakati mmoja. You can't be a husband and a wife. They say that. We need one another. Don't think you can do it alone. So the devil will always cause separation. Because he knows the power of unity. I prophesy unity. I prophesy strength. I prophesy strength. Am I teaching you? That is how the Holy Ghost gave it to me. Are you with me? Are you with me? That is number what? Number what? Number what? Number what? Number what?
Number what? Namangapi. Number what? Namangapi. Number what? Namangapi. I'm still giving you facts. Bado nakupa hizo kweli. Now, sasa, we come back tunarudi to a stick of broom. Kwenye fimbo moja ya ufagio. Hallelujah. Hallelujah. The Bible said, Biblia inasema, one shall put 1,000 to a flight. Moja ataangusha 1,000. Two, 10,000. Wawili 10,000. Mean one represents, moja, as a stick of broom represents weakness. If a bunch of broom represents strength, kama rundo la fagio inawakilisha nguvu, uweza, strong bond, maunganiko wenye nguvu, it means inamaanisha a stick of broom, fimbo moja ya ufagio, represent weakness, inawakilisha udhaifu. Are you with me? Uko na mimi? Are you with me? Uko na mimi? And you know that a tree can never make a forest. Na unajua kama mti hauwezi kufanya msitu. You don't understand. Uelewi. A tree cannot make a forest. Hauwezi kufanya msitu. It takes more than one tree to make a forest. Inachukua zaidi ya mti mmoja kuweza kutengeneza msitu. Uko na mimi? I prophesy. Inatoa nabii. Unity shall rule your life. Umoja utatawala maisha yako. Peace is unity. Amani ni umoja. Are you hearing me? Unanisikia? Shall rule your family. Utatawala familia yako. Shall rule your relationship. Utatawala mahusiano yako. Shall yeah. Shall yeah. That is number 5. Yeah, number 5. That is number 5. Yeah, number 5. Number 6. Number 6. Number 6. Number 6. Okay, thank you. Aya, asante. Number 5. Number 5. Right? Si ndio. Is it number 6 or 5? Yeah, number 5 ama 6. What do you see in the screen? Unaona nini kwenye runinga yako? Look at your screen. Angalia runinga yako. Don't argue. Look at your screen. Hakuna mambo, hakuna majadiliano tena. So that you answer yourself. Ili uweze kujijibu mwenyewe. Thank you. Asante. No, I'm with you. Niko na wewe. I'm a teacher. Mimi ni mwanafunzi, mwalimu. We are going together. Tunaenda pamoja. Are we together now? Tuko pamoja sasa. Tuko pamoja sasa. Are we together now? Tuko pamoja. Are we together? Tuko pamoja kwa moto. Are we together by fire? Moto to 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 to. Yekele fire fire fire. Sha he he. Yekele he he. Sha he he he. Yekele he. Number 6. Number 6. Number 6. Number 6. Have you written? Umeshaandika. That a broom. Ya kwamba ufagio. Is a weapon. Ni silaha. In the hand of the enemy. Katika mkono wa adui. Have you written that? Umeshaandika hiyo. Whether bunch or stick. Iwe ni rundo ama ni fimbo moja. Whether bunch or stick. Iwe ni rundo ama fimbo moja. Have you written that? Umeshaandika hiyo. A broom is the is a weapon in the hand of God. Ufagio ni silaha kwenye mkono wa Mungu na silaha mkono wa adui. Iwe ni rundo ama fimbo moja. You have written that? Umeshaandika hivyo. That one will make it 6. Hiyo itafanya kuwa 6. Let me end here. Ngoja niishie hapa. About the fact. Kuhusiana na kweli hizo. About spiritual proof, fact. Kuhusu ufagio wa kiroho. This one is fact. Hizi ni kweli. The one you hear is fact. Uzosikia ni kweli.